Serikali kuu kupitia Wizara ya Ugatuzi imeanzisha rasmi shughuli ya kugawa chakula cha msaada humu nchini kwa walioathirika na baa la njaa. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa aliongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Kilifi, akisema kuwa idara yake imeanzisha timu tatu ambazo zitakuwa zikigawa chakula katika maeneo ya Pwani, Bonde la Ufa na Kaskazini Mashariki. Akiongea katika kijiji cha Chakama, kaunti ya Kilifi, Wamalwa amesema kuwa chakula hicho kimenunuliwa katika mradi wa Galana Kulala. Urudi hapa na afisa na hukiamba Kilifi hunamba na Chakama ndojo dusojo. Serikali wanataka kufanya mambo offtake, zoezi la offtake, na hile zoezi la offtake hatujiona mpaka sahi, na bado mifugo yetu inaendelea kufa ovyo, na serikali hatujui watakuja na hiyo zoezi la offtake lini. Wanataka kuja siku ambayo mifugo zetu zilikuwa zote zikashi, ndio wanataka kuja kuleta hiyo offtake, ndio watakujia kufanya nini za offtake na ngombe zote zikufa. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali hiyo zoezi watafanyia kwa haraka kabla hizi ng'ombe zijamalizika, watafanyia hiyo offtake ili wajamii wapate kusaidika pia. Na kuna kaunti 10 ambazo zimeathirika zaidi kwa ajili ya ukame. Ndio sababu Mheshimiwa Rais ametangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Na mwenyewe ameamuru mara moja bilioni 2 zitolewe tununue chakula. Tulete hapa Chakama, tulete Bofu, tupeleke Wajia, tupeleke kila sehemu watu wake wasife njaa.